Zaidi ya biashara milioni 100 huanzishwa kila mwaka duniani, na takriban 45% za biashara hizo hufa ndani ya miaka 5 tu. So, ili biashara yako isife, kuna maswali muhimu ya kujiuliza kabla hujafungua biashara yako. Swali la kwanza, nani anahitaji hii bidhaa? Your target customer. Swali la pili, inaenda kutatua tatizo gani? Biashara yako iende kuwa solution, sio ongezeko. Usiseme tu watanunua tu. Swali la tatu, hiyo bidhaa huduma ambao unataka uwauzie, hao watu wako wapi na wako wangapi? Lazima uwe na data stahiki, lazima uwe na statistics za hao watu. Swali la mwisho na muhimu, je, unawauzia bei gani? Je, hao watu nguvu yao ya manunuzi na bidhaa yako wataweza kuafford? Na hapa ndipo biashara nyingi sana hufa. Biashara nyingi hufa sio kwa kukosa wateja, bali kwa kukosa margin. Hujui kupanga bei stahiki ya biashara yako, ya bidhaa zako. Kiukweli, wafanya biashara wengi na wajasiriamali wengi hawajui kupanga bei stahiki ya bidhaa zao sokoni. Unapanga bei yako kutokana na sababu fulani. Sababu ya kwanza, angalia washindani wako. Angalia washindani wako wanauza bei gani. Pili, angalia gharama ya mzigo uliochukulia. Tatu, angalia demand ya soko. Kama product yako inahitajika sana sokoni, unaweza ukapandisha bei. Mfano, mwaka 2027 katika mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika hapa East Africa, bei za apartment, Airbnb na hotel zitapanda kwa sababu ya demand kubwa ya mashabiki na wageni ambao watakuja hapa East Africa. Na wafanyabiashara wengi hawajui masoko ya bidhaa zao. Kabla hujauza bidhaa zako, lazima ujue soko lako. Kariakoo sio soko. Vingunguti sio soko. Ilala sio soko. Gairo sio soko. Kariakoo ni sokoni. Ilala ni sokoni. Gairo ni sokoni. Ukiwa pale Kariakoo pale, akija mtu akiulizia biashara yako na akanunua hiyo bidhaa, hilo ndo soko lako. Soko ni watu au taasisi ambao wanahitaji bidhaa yako au huduma yako. Hivyo, kama unapenda news za marketing na branding kama hizi, please follow me.